Kanisa la Word of Healing and Restoration Ministry Kitengela iliyoko mkabala na kampuni ya Vekaria kwenye barabara ya zamani ya kuelekea Namanga karibu na Kauti Academy mkono wa kulia, chini ya mchungaji Esther Njeri Kamau, inakualika kwenye ibada. Ibada zetu ni kama zifuatazo. Saa 2 hadi saa 3 ni wakati wa maombezi. Saa 3 hadi saa 4:30 ni ibada ya kwanza pamoja na Sunday school service. Saa 4:30 hadi saa 7 ni ibada ya pili. Siku ya Jumatano kuanzia saa 12 hadi saa 2 usiku ni ibada ya wiki. Wasiliana na mchungaji kwa maombi au mchango wako, piga nambari hii 0718830889 au tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambaye ni Word of Healing and Restoration Ministry Kitengela. Mchungaji anawahimiza wote kutoka kitabu cha Isaiah 65 mstari wa 24 ambacho kinasema, na itakuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mungu awalinde na awabariki.